akafufuka ikafufuka. Hiyo inatambulika kama neema ya Mungu ambayo amehesabia haki kila mtu. Manake kuna mtu aliyetangulia akafanya kwa ajili yako, alifanya kwa ajili yako, alifanya vile kwa ajili yako. Alifanya vile kwa ajili yako. Neema imetuhesabia haki. Number two, because I don't speak everything. Grace makes us have all sufficiency. Neema inatuwezesha kuwa na kila kitu tunachohitaji. Because of the grace of God. Kwa sababu ya neema ya Mungu. You need to work. Utakula kesho. Even if you think you have no money, but hata kama unafikiria una pesa, kesho una mlo. Even if you think you have no school fees for your child. Wakati unahisi ya kwamba hauna karo ya shule ya mwanao. But because grace is with you. Lakini imrani neema inawe. I tell you when the time will come. Nakwambia wakati utakapowadia. You will never understand where the school fees shall come from. Hautatambua karo ya shule imetoka wapi. Because grace gives us all sufficiency. Maana neema inatupa kutoshelezwa. You'll be sufficient. Utaweza kutoshelezwa. Hallelujah. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 9 verses 8. Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 8. The Bible says, Biblia yasema, and God is able to make all graces abound towards you. Basi Mungu ana uwezo wa kupeana neema zote unazohitaji. That you always, ili wewe daima, having sufficiency, uweze kuwa na kutoshelezwa, na utoshelevu. In all things, katika vitu vyote, may abound, viweze kuwepo. In every good work, katika kila kazi iliyo njema. My brother, because of the grace of God, kwa sababu yangu, kwa ajili ya neema ya Mungu, you shall live. Utaishi. You shall put on. Utavaa. You shall have a job. Utakuwa na kazi. You shall be married. Utaolewa. You shall marry. Utaoa. You shall have your plot. Utakuwa na shamba. You shall build. Utalima. I say you shall build. Nasema utajenga. Thinking about how you do it. Wacha kuwaza kitu utakachofanya. You may not know how you will do it. Yawezekana ujiita kwenda kwendaje. But the grace of God is sufficient. Lakini neema ya Mungu yatosha. I say the grace of God is sufficient. Nasema sema hivi, usiwe na wasiwasi kuhusu kesho. Ama usijisumbue kuhusu ya kesho. How you eat. Jinsi utakavyokula. How you put on. Jinsi utakavyovaa. Leave another start crying alone. Na wengine wanaweza kulia wenyewe tu. Instead of praying, they cry. Badala ya kuomba wanalia. They cry. Walia. Because they are thinking about tomorrow. Maana wanawazia kesho. How they will not eat. Jinsi watakosa. How their children will not go to school. Oh, jinsi watakotenda shule. So they cry. Walia. God is wondering. This child of mine does not know the word of God. Jamali, umana, umana, you, the what the word God says. That you shall have sufficiency. You shall have sufficiency. Kuwana kutoshelefu. For the grace of God is there. Somebody say amen. Amen. Somebody say amen. Number three. Tatu. Grace makes us strong. Yeah. How therefore my son Timothy, basi mwanangu Timotheo, be strong, uwe hodari, in the grace, katika neema, that is in Christ Jesus, iliyomo ndani ya Kristo Yesu. My brother, I want to tell you, be strong. Ndugu yangu, naomba nikwambie kuwa hodari, not because of what you
you are having. Si tu vas savoir où ils vont aller. Not because of what you have done. Si kwa kila ambacho umetenda. And the Bible says. Lakini Biblia yasema. Let us be strong. Basi tuwe hodari. Because of the grace of God. Kwa ajili ya neema ya Mungu. That is in Jesus Christ. Neema ndani ya Kristo Yesu. That is where our strength is. Hapo ndipo kuna nguvu zetu. That is our strength is. Hapo ndipo kuna nguvu zetu. Because when somebody feels you are going to fall. Manake mtu akiona kwamba anapanguka. Then he doesn't see you fall. Somebody thinks you die. He doesn't see you die. Because your strength is drawn from the graces of God. May you have strength in the graces of God. May you have strength in the graces of God. Hallelujah. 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 Number four. Yeah. The grace of God shall be sufficient in your weaknesses. It shall be sufficient at your weak times. Neema ya Mungu itakuwepo ya kukutosha wakati wa udhaifu wako. By the way, the grace of God functions well when functions so well when you're weak. Neema ya Mungu fanya kazi bora ama vyema sasa hivi wakati wewe ni mnyonge ama mdhaifu. That is why it works well to the humble. Stop.
Yeremia 31:1.